Rais Jakaya Kikwete ameongoza mamia ya waandamanaji katika matembezi ya mshikamano ya wanachama na wananchi kwa ujumla kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kigoma hadi makao makuu ya mkoa huo, ambapo amelakiwa na viongozi mbalimbali, ambapo baadaye mchana Rais Jakaya Kikwete anatarajiwa kuhutubia katika kilele cha sherehe za miaka 36 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Jordan Rugimbana pamoja na meya wa Kinondoni Yusuf Mwenda ameongoza zoezi la usafi wa mazingira katika mitaro na mifereji iliyozuia maji machafu kupita, huku akisema kuwa viongozi kuwa vikosi maalum walivyoviunda ndivyo vitakuwa mwarobaini wa kukabiliana na tatizo la uchafu katika jiji la Dar es Salaam. Wakazi katika manispaa hiyo ya Kinondoni wao wameomba kuchukuliwa kwa hatua kwa watu wanaotupa ovyo taka katika makazi yao ili kukabiliana na tatizo hilo. Kwa upande wa manispaa Ilala, meya wa manispaa hiyo Jerry Tla amesema kuna umuhimu kwa wananchi kupewa elimu ya usafi wa mazingira ili waweze kushiriki kikamilifu katika kuyaweka mazingira yao katika hali ya usafi. Meya Tla amesema hayo wakati akishiriki katika kampeni za kuhamasisha usafi katika barabara na mitaa ya Kisutu, na kusema sheria zinazohusu masuala ya mazingira lazima zifuatwe, na endapo sheria hizo hazitafuatwa basi watachukuliwa hatua kali.